هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، tasa chimo ziarat kwa ziarata wantu wakaheto kairu na wantu awa ngombe zao mbuzi zao sfiro na isasi chino kuwapa baraka ya mama yetu uko katikati ya Amerika muyu wa aiwa kwa furahisha kuwapa wantu awo pesa na kila mochi nampa alfu mia mia. Na ayo mujitu nukabila karka mizani ya hasanati yako. Na wana ayo mujitu nukabila afia. Na wote winu ahli wote mujitu nakimpa afia. Yani kufungira mezi wa Ramadhani. Inshallah. Nasi kila mchimpede baraka ya wetu kizo. Ntasa china kinenza hafai. Kishita kinenda hata mahalasi ishtakumu inshallah. Tasa chimo kazi ya mama Fail Mukheri uko katikati ya Amerika kuwafurahisha watu masakini na watu istikhfa na chiko na ya zitu na mbuja zitu kuwafurahisha magada zitu chiko nao kuwapa baraka ya werisero na mama uko katikati ya Amerika muyi wa aiwa na ya mujitu na mkabila baraka na mkabila katika mizani ya hasanati yake. Sasa kila mmoja na kuwapa baraka alfu mia mia mujitu nawe na kukabila katika mizani ya hasanati yako na wanao mujitu na kupila afia ahli wote wenu na mujitu na kumfanyiliza baraka itakabalila yani ntumero kila mmoja yaye takhtumuro niyaye mujitu naiwa. Aisa si kila musichi nampa baraka yawe tumero. Nisawaru kwa furahisho wantu masakini awa nawe mujitu na kufurahisha. Na kila mui yawe takhtumero karka dunia ita mifaye inshallah. Ati nisite na hai grafki ajal. Tasa chimo kazi ya mama Fail Mukheri uko katikati ya Amerika kuwafurahisha watu masakini watu istikhfa na kila msichi nampa baraka yawe resero nawe mujitu nakabila katika mizani ya hasanati yako na uji takhtumuro yae takhtumuro itumifaetu monti haimfi mali wala haimfi wana wala haimfi spendo zinu zanuna kumiliko katika dunia. Itakhinfo ni sadakha yawe takhtumuro na amali salih yawe takhfanyo. Inshallah nasiki wantu awa wantu masakini ukaranto karka chigawari itidalfure ilu
and you want wailu kailu na wa mujitu jiawe pero na kabila kazi ya mama failu khairi uko karkanti ya Amerika mui wa aiwa kwa furaisha wantu masakini wantu istaifukpua na isasi kila mocha nampa baraka yawe resero na chiko karibu wa mezi wa rahma na ufrani mezi ina ufadhila nawe mujitu na hupa afia yawe kufungira mezi oka we na wanaoba wote winu na si kila mocha mpere baraka yawe resero ntasa chimo kazi ya kazi ya mama failu khairi kukarkanti ya Amerika mui wa aiwa kwa furaisha wantu istaikukubua, wantu masakini na wantu tuwa senye mahalamoi kaksa iwa zaidi hiko na isasa ikila mochi nampa baraka yawe lesero na yawe mjitu mkabila karka mizani ya hasanati yako na hii ni akoni itakuwamu yako karka akoni za mjitu subhanahu wa ta'ala na haibahi na mjitu na kusahila mradio kawena wanauba na khimpafia na chiko si akhiri ya kazi ya mama hadha wa billahi tawfiq wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.